Kilemba kinajulikana aje kwa Kiingereza? Let's go. Kilemba kwa Kiingereza ni art. Come on now, dog. Come on, man. Elements. What? Elements. Kilemba kwa Kiingereza. Kiswahili ni ngumu. What? Kiswahili ni ngumu. Bro, what are you talking about, man? Kilemba kwa Kiingereza. Kilemba? Kilemba kwa Kiingereza inaitwa Kilemba. Uleze. Damn! Kilemba kwa Kiingereza. Lemba kwa Kiingereza, chapati.